Yani shoga yangu. Huyu mpangaji mwenzangu mpya aliyohamia umemwona? Mkaka HB. Baba, kwanza suti imekolea pasi. Ana kibichi fulani hivi amazing. Hataki shobo na mtu. Mkaka muda wote ambaye kanzu imenyoka na lile bridge kama mpongomani. Kia nikimwona moyo wangu unadunda. Ila sasa aingiliki. Yaani anajishaua anajikuta kama afisa usalama mambo yake. Sikio nimekutana naye na umita we kaka kama nisikii. Nikasema labda itakuwa labia kashayamaliza kawashimeji yangu. Kumbe nayo ni wale wale. Dada haingiliki. Afu kama mbona yule pale kisa anajua yeye mzuri ndio maana. Lakini angepo mbaya mbona angejirahisisha. Na ukweli mwenyewe nimemuelewa. Nimemuelewa. Na shoga yangu kika vibaya mimi ndo kwanza kupita naye. Ipo siku nakaa hapa hapa. Mimi ninapita naye na kulinishia na kutambia na kale kasuti kwanza kivaa. Yaani ukitembea na ile kaka huu mtaa mzima anakuheshimu. Lakini sio kweli. Nitafanya juu chini mipango yangu. Yaani nitafanya juu chini ninavyojua mimi. Lazima nitamiliki hapa. Mimi ndio labia wa ukai baba. Maana nikapewa. Unaona shoga yangu mambo yake ndo kama yale. Anataka avaa vinini visuwali. Sisi tunavaa madela kama mifuko ya mashine anatuchumia. Sasa yule dada yake bujikoni kushambua. Demu mwenyewe mbaya hata jina nani bora sisi hapa kidogo. Wewe yule demu umemwona? Hata ajaenda nani. Au kisa ile kofia na zile jinzi. Na mimi sasa makaona kwanza kuvaa masuruali. Unaona? Hey! Ndio kilichobaki shoga yangu. Yaani mimi sitokubali mimi. Mimi labia kiwage. Nikubali kumshinda yule mkaka? Hapana. Akiingia penzi la uswahilini mwenyewe hivi. Wale chula masaki atawasahau. Ah, hebu nisipage mimi. Umbea huu. Wewe Maiko. Maiko vipi sasa? Container zimeshuka tatu. Mimi niliagiza container nne Maiko, muwe makini basi mnavyonania hao wa China. Hivi serikali inanitaka nini lakini nifanyie nini serikali ilijua kwamba mimi nina hela? Nimetuma container tatu za iPhone, moja ya nguo za kike. Maiko kweni makini, hebu mpe Rashidi 200,000 aende bandarini chapo. Fatilia hilo haraka. Chezea pesa, sina kuna mwaga pesa. Mambo? Poa mzima. Sio mzima, watu wanachanganya makontena yangu wanasumbua, pesa nishatoa. Pia sisi bana wote tunaumiza vichwa kwenye hela. Yaani una makontena? Ah, vitu vidogo hivyo. Hapa yenyewe niko tu nimejihifadhi. Angalia makontena. Tuna magari basi tu njia yenyewe itoke tu. Ni chumba changu hapo cha kati. Ah, nakujua. Kwani vipi kwani? Niko pala nakuita. Simu yangu nikipiga simu eti natumika muda wote. Ile nini ndio simu unatumia? Mimi kajua umeshika remote labda ilidondoka nje umeifuata. Ina shida gani? Nikipiga simu namba inatumika muda wote. Ah, muda sana sijatumia visimu hivi. Inatumika basi hapo itakuwa sawa. Sasa jirani. Umenipa simu hata namba yako hujaniandikia. Kuna mtu anachelewa kurudi, mimi ndio kusaidia kufungua. Unajua mimi niko single peke yangu ndani. Ah, namba. Sema sasa mimi na namba ya WhatsApp, ngoja tu nikupe ya kawaida afu. Utanitafuta basi. Unitafuta hata muda mchana basi nikutumia 100,000. Kuwa makini, utanicheki basi hata mchana nini nikutumia 200,000 fulani ule manake. Sio unajua ujirani. Ngoja ni wai wanasumbua mizigo yangu wanasimamisha serikali. Sio wanamtafuta nini lakini. Ah, jirani kazi njema. Nilikuwa na container la iPhone jirani. Ah, baadaye. Mwaka yuko wapi pale? We vipi, mimi nakwambia na wai mambo ya watu huko, mimi kuna milioni za watu mbili zinatakuwa sasa hivi nikatume kule. Nipo nakutania. Alafu ngo nakwambiaje?
kuanzigwa jana asante nimeuona. Sasa ndio hii uniwaishi mimi na wewe kazini bwana nyoka unaona sababu nyoka iko wapi bwana? Au uko unatafuta sababu? Mimi na wewe bwana sawa baadaye. Jirani. Mocho ni ubui bado. Mocho. Sinyambia. Uyu mpangaji wa mwenzetu mwenye suti usinamfahamu. Jana kwa kuoga na mtanongea na simu. Oh, mbona makontena hapo matatu? Mimi nimesema makontena hapo manne. Makontena, kontena moja la iPhone, kontena lingine si la nguo za kike. Kwanza nikastuka. Mshenzi. Chafu, sijaisha hapo mimi nikaanza shobo. Oh, jilani, kisinchi yangu. Kimtu nikimpi. Kumbe simu nzima kisa jile shobo shobo. Kana kuona. Kwanza namba yangu nikaiboku haka haka, yani nikimpa simu yangu ila iblokue. Kanaambia, "Eh, simu remote." Kwanza nikastuka, yani nikaanza kukasirika. Baada akanambia, "Oh, kwanza kanipa namba yake. Hapo yenyewe nitakushia 200,000 mchana. Yaani tumie kula 200,000. Kiangalia baba na shughuli hivi." Eh. Kwela una. Eh, kwanza nijishika hapa nijikakamua ngasa mwaka wangu. Sasa hapo shoga yangu bado inabidi ukaze. Hapo tu jampa mapenzi lakini hivyo. Je, ukimpa mapenzi nakwaje? Oya, haingiliki. Yaani mgumu kama mwamba. Leo asubuhi shoga yangu na kisha kitenge changu chichi. Chepesa mimi nimejifunga humu. Hata mwana nani sikuvaa. Na kimbia jina nini nyoka. Jina ni nyoka. Jina ni. Kala kuona. Kaja ambiwa mbio na suti lake, ambiwa kama na moto wapi. Wengine ndani dada. Anaoa kwa swila. Mbona nyoka hamna? Unatamia baza kinyoka jinga sini na nini? Ameshuka tena humu kama shavu ya chini. Nikaambia kuona suga yangu alikupita mama. Nikaambiaje wewe samahani, nikaambia tu asante. Ah mimi naweza kukazi. Mimi pale mimi nishachanganyikiwa mioni 20 60 na nini. Kaza mimi kaondoka zake. Yaani hapo inabidi ukomae. Komaa suga yangu, fanya kila unachoweza mpaka umpate umweke hapa. Kwa hiyo mambo tasajilika. Bado. Afe kipa, afe beki. Lazima nitampata. Nitajua jinsi cha kufanya. Kwenye wanakuambia afe punda lakini mzigo ufike. Kwa hiyo tukaze. Ndio nao neno ndugu yangu. Ukitajilika yeye na mimi nimetajilika. Sasa kumbe ni mchape pembeni tena. Hesha kwa. Jirani. Sisi mambo unakuwa matoto wadogo hivi. Mimi nishakwambia mambo yako na nitia nyoka naenda nyoka hamna useme ukweli. Jirani kwenye pesa ishapita mimi. Haya sema haraka na wewe mambo yangu huko. Mimi naambia mimi ni mtu wa business mambo mengi. Una shida gani? Nishi unashika hela? Hamna jirani. Pesa sikizo kwanza jirani mimi na hasira. Ala, leo kweli peni langu alizunguki. Wewe acha upumbavu. Acha upumbavu kabisa. Na feni alizunguki. Mimi nishakwambia mambo ya feni. Feni inauza shilingi ngapi? Basi mimi nitakununulia ile feni. Hamna jirani. Feni ile pale na ulisi ndo nataka ile lile. Kidogo tu.